Jova, wamene mli kumwamba. Wamene muna lenga pansi na kumwamba. Kumwamba kuli bempanda uko. But kunai midila socha bambwe. Fanike na bwira pameso panu. Monga mshirika jombe. Ambuye ona alivamele vishitika shua. Upo amelo shitika mziko mno wabola. Pepani po yuzi nisa wedi ya kutu upoa. Pati nu upoa amelo shitika. Tunafika parevo paka wati game hili yose ni big game. Komoros na Komoros uyu. Wame tonzo shita tukakumaya nae kudara. Tupenda magozi. This time around coach haka ambati. We need to put up our A game. Komoros. They have nothing kwa Komoros kuja apart from Magero ndiye anapaka coach. But the game ni 50-50 anyway. Jehova ni faki za timu majamwanu hii. Sini ziva Lucifer wamena ana kalapa timu yako basi tuziruza. Monga tuluza monga ati tudone tachabe ma points monga muzimu waseno olo waman yu spirit yako ati imwe mkangara mkompetition you are just participating ambuye nafaki za jezi machabwani wakumieni wafana wakumieni ya warete renkoni mendo ya Messi na papata. Papa se kwani speed yaro na dona papa tamlugu anga shwa. Nyamura kwani mizimu za pere, oro za Maradona zija. Zile ten kwani pamwamba paja zinde neko patson dak. Malanganyo ni apaka mlugu anga, I'm telling you. My worry, Jehovah lero ni akuti, hype is too much over this game. The hype is too much. Tuawina tukalipotea. So meaning if anything goes wrong kuirozi kuja there will be casualties there na ma BP I'm telling you Jehovah please na papata ni tusevanye pa homu shua tusevanye pa homu tusevanye tu pase nkoni win or a fluke or a penalty to win a champion, a papa. Just one win is enough. Or a 1-0. Win in the win. Win in the win. I know. Kwamele waliri wafana mkampum. Coach Afuno Sanka, that priest looking coach, Afuno Sanka team. I know Pamzimu. Nimu wana pa. Jehovah na papa ta Prince Mumba. No. Starting 11, no, na papata, please. Please, Mumba, no, na papata. No, na papata. Kadie benchi kaja. Kwa zikisi yake, kama mstachi dima kuchu, jaka kaona, ona monga, ona nema. Na papata, ka please, Mumba, ya over. Kaza vendere kufupi na benchi, na papata. Lekani kankare na injari, bora ikari boyampa. Gata kama kapo kudara pacha. Damn, fana haiti ya kama mwera mgemuja. You saw what happened kukwa Ivory Coast ambio. Lekani mzimu wa yaya tore ambuye ungele ino kimwepurero. Azipita monga ni yaya tore. Lekani ngati nirari wali ya olo chirufi ya katea ambuye. Angare monga javi na papata mgemu yale. Amen. Gata invera ini mwai. Afu ni gasa pa invera. Alipa choice mungu. Mfana ala kwa chani Prince Mumba. Ala kwa chani Prince Mumba. Mito mwola zina yu. Shiti ni mwemu na mazi. Tomo la chani. Bipi izi yamba bole kabo yamba. There's no need yon faka mfana mbo. Ama sanga yeka. That's why nika mbaka. So best one was the wrong coach. That's why nika mbaka. Pena ama pasi achi fifi ya msunguchi. Best on some best ones, or me and be some fun. I could the best on the Gambago and be some fun out. So, this my coach was in our room. Mitchell, on the me and be some fun. Where is Mitchell today?
started calculating there. Ivory Coast and I win a Zingati. And the 3-1. 3-1 away. Vama goal difference happened. Eh? Viriko. Comoros and I win a Zingati first game. It's a 2 is. 2. Okay. Is it plus or minus, Manja Punga? Now in a 2. Oh, now in a 2-0, I think. If I had Alipa number 2. 2. Okay. If we tunatabe one go, one go through Leicester City. Through Patson Dark. Oh, Patson Dark. I didn't walk Leicester City. By difference. Then. But one branch, yali tunga winga or branch? Very possible, bwana. Very possible. Do you know goodness, why? Do you know why la gurirato panadoi? Nada bagay pa kakireta panado manzi. Kai ifetuma qualify na kakireta. Kucha chape one game tournament na makakireta yamba kudara. We're not safe. Though. That should tell you something. One game to attack, but for Anaturo and then the Papa Tatimu. Uri Banakuruana. Uzi was from 2012, Simvich Tika. Kapena ni jezi ya mene tuli nayo kopai. Kapena ina minyama kopai. Kapena ni mabrankia ya si kopai. Mwatinuwa napino. Da kopai tunturifa ni kairasa kopa. Pa! Ya shuta ya paya. Pati nisi kopa. Isi ti kopa olo kapena. Kakambe vosa kamba palaste mwe. Niku sanako. Kozi niye da kustedia mkuja. Bose nzo kamba funo endo tampa pola. Serious? So that we are deliberating Mkati from State House. I'm from there now. Na chokawauza, na papata. Ukwako ati, tunyamuka uku mkambati, bosa katambe bola uku. But alikona problem ya BP wa boss? I'm sure alibe, but it's very healthy. Alibe, but Zambia mene tukambapo ifana wanga Zambia. You know, like, heartbreak ya Zambia, you can go on 15 relationships. Because of the heartbreak ya Chipolopolo, you are wounded already. Serious? That game yare. If we lose game yare, basare kwa mene kuja, I'm telling you. Basare kuti? Basare mground. Nizawa za matia gasi kuja. Dasa itikama msaendeko vya mnevo. Mtambile chepa TV. Baese kuja nwane chape manoses. Atulase Comoros pa wangu. Mwantu, kuzangala marido leo. I'm sure mwaona kudara. Now from the look of things. Pangono chape. Nchani. Mtu mina mani ndani fu. Mwafaka security tuku. Wabosi wakalushita debating kwa zapwere. First tukamwe sako tuwiri ukamu. Notu kunyamu la bosi mwe mpumi seo. Zoho na kuzi wacha kwela uku. Inawi na manawa endo tamba bola pati. Ati mafaka mtenji. Faka mtenji wakuti. Nani kuti kose time yukuti. Muzifaka chumtenge gamu ifuno. Tia upo abuanjwa mene uchitika uku majoku. Why come tango out? Iwe. Nisani. Mtenge wasan manzi. Nisani bwana why mdanda wa danda wa. Maisi mkamba za utanzani bwanzi. Nisani ya minyama hii. Nisani. Ati nyama mele wafaka mtenge ku ground kucha. Kuja weza kuna vumbuka. Iwe. Weza kutiyo sete. That's why I'm not in the shop and manja poka in the park. Could you call Zambia Kucharo? Dear Zambia Kucharo. Does it mean so that you have a ball at Kaya? One man contractor. Let me go there. These are nonsense now. No, let me go. New poor man or chitika. But you know what? We don't want someone to be a casualty. Are you telling me? Bora ifuno yamba. To yamba faka mitenge. Kusani konsa wezeri kutiba tuwa. Of course, huh?